Karibu katika kipindi chako bora cha Tazameni Tanzania. Kipindi kinachokupa fursa ya kupata simulizi za kweli na za kusisimua zinazohusu maisha halisi yetu sisi wa Tanzania. Jina langu ni Jacqueline Carol. Leo tunatazama swala zima la jinsi gani changamoto inaweza kuwa fursa. Lakini kabla ya hapo, unaonaje tukianza na mbadilishano wa kazi? Katika mbadilishano wetu wa kazi wiki hii, tunaenda kukutana na Bwana Elisamia anayefanya kazi ya ufinyanzi. Chombo mpaka kikamilike kuna process ndefu kidogo. Sababu unaanza kuloweka udongo, ushamaliza kuloweka udongo, unakanyaga kwa miguu, unaingia kwenye meza fulani pale, unaanza kufinya ule udongo ili ukae uniform moja. Ushamaliza unaendelea sasa kutengeneza unachotaka wewe sasa. Sasa hiyo ni uamuzi wako. Na katika orodha ya watu tulioamua kubadilisha kazi, tumeamua kumbadilisha Bwana Elisamia na niombe tu kamati yetu ya mapokezi muendelee kunikaribishia wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mimi ni MC, pia na bendi ya matarumbeta, pia napiga picha za video pamoja na still picha. Mimi utaalamu wa kutengeneza, nilikuja hapa kiwandani mwaka 2005 mwezi wa 3. Nikawa kama mwanafunzi, nilikuwa nikajifunza tu kuandaa udongo. Siku ya siku na mimi nikaanza kutengeneza majiko. Basi zoezi ambalo litafuata sasa kabla tujaanza hafla yetu hii, nitaomba tuwasumbue kidogo. Kazi ya MC nina muda mrefu kidogo, nafikiri na kama mwaka wa 7 kama sio 7-8. Kitu kilichonifanya kwamba nikapenda kuwa MC wakati huo, kabla hiyo miaka 8 nilikuwa napiga tarumbeta. Na tarumbeta nilianza nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo nimehudhuria masherehe mengi sana ya maharusi, sherehe mbalimbali, send off. Sasa mara nyingi nimeona nimejua MC mzuri na mbaya. Mara naendaga kwenye sherehe, kwa hiyo ninapoangalia MC anavyoongoza, nikiona hapa kakosea, najua hapa amekosea. Hapa amefanya vizuri, nafahamu. Kwa hiyo nilikuwa kama napata darasa, najifunza. Yaani unavyoanza kutengeneza pale ule msingi, mpaka ukipandisha za kikai uniform, pale ndio kazi ipo kubwa. Mimi kwa jiko tunaweza kutengeneza majiko 30 kwa siku. Naomba tutembee. Kwanza lazima uwe na uwezo wa kuongea na mbele za watu, na kabla hujaongea lazima uhakikishe akilini unafikiria kwamba unataka kuongea nini. Kuna wengine ma MC wengine wanafanya vizuri kule wanaongoza vitu, lakini katika maneno 100 unaweza kukosea neno moja tu. Kwa hiyo likawa limeharibu maneno yote 99. Je, uko tayari kubadilishwa kazi? Niko tayari. Kuna kazi ni ngumu kwa kweli, naweza nikasema hizi siwezi kufanya. Hamna kazi ambayo sitaweza kufanya, labda kuvua samaki. Na hofu yoyote? Sina wasiwasi yoyote. Basi tumeamua kubadilisha kazi wewe na mfinyanzi. Kazi ya ufinyanzi. MC. MC sitaweza. Ni kazi nzuri, mimi nitaipenda hiyo kazi. Na katika mbadilishano huu tuliamua kumchukua Bwana Samuel na kumpeleka kwa Elisamia, ambapo kila mmoja alichukua nafasi kumweleza mwenzake kuhusu kazi yake. Mimi nilijua na kwamba anatengeneza viungo vya kupikia vile vya zamani, ambapo sasa hivi vina soko sana. Vilikuwa vinatumika zamani, vina soko kijijini. Kwa hiyo niliona kama labda itakuwa ni biashara ambayo haitakuwa na sio nzuri sana, labda itakuwa ni ya bei rahisi. Lakini baada ya kuja hapa kuona hii ofisi na kuuliza gharama za hivi viungo vinauzwaje na udongo, nikaona ni kitu ambacho ni expensive sana. Ratiba hii itakuwa inakuelekeza namna ambavyo unaweza kuendesha shughuli hii. Na nilipofika pale shughuli hii kwa makini, angalau ukumbi, nikaona sikutegemea kuja mahali kama pale. Samuel anaambia nisiwe na wasiwasi wala nitoe hofu. Sawa, ni mambo ya ni kitu cha kawaida na naweza.
hapa. Changamoto kubwa ambayo nimeiona kwa siku ya leo tokea nilipoanza hii kazi, nimekuja kukuta ule udongo, unavyoona ule udongo ni mgumu. Yaani ni mgumu, kule kukanyaga kwenyewe sio mchezo. Yaani ile dakika ya kukanyaga tu ule mdongo kwa nani kwa mguu pale, si mwana alikuwa anatoka jasho. Kwa ule mdongo ni mgumu. Sio mdongo wa kawaida kama unavyofikiri. Ni mgumu, unanata, ni mgumu unashika kama lami. Nikopia mic sasa nikawa na uofu kidogo, lakini baada ya muda uofu ikatoka. Bibi harusi mic hii amtambulishe mwenzi wake. Na baada ya kuleta hapo sasa kuanza kufinyanga kutengeneza, yani ilikuwa sio mchezo. Ukiangalia hivi unaweza kadhalau ukasema ni kitu kirahisi, lakini sio kitu rahisi kama unavyofikiri. Ugumu ulikuwa kunapoangalia watu wengi, mtu ambaye hajazoea watu wengi wezi. Unakuwa na hofu kidogo. Waza chema wachukue wakwe zao wakaribu kwenye meza ya chakula. Karibuni. Changamoto ni formula. Namna ya kuanza na namna ya kumalizia. Unaweza ukaanza vizuri lakini ukamalizia vibaya. Kulingana na namna ya kuzungusha ule udongo kuvilinga na namna ya kuzungushia. Sasa wenzangu wamewazoefu. Wanajua wavingisha udongo kiasi gani na unene wa ile chungu. Hicho ndio kilicho nikosesha, chungu changu kimepinda, kimekaa, hakijakaa vizuri. Bora ifelala ya kwangu haida. Imekaa hivi. Unajua kazi ya mwenzio ni ngumu. Hata rafiki yangu siku ile kwenye MC naona nilimpa nafasi, alikuwa anatangaza mfululizo bila kupumzika. Alikuwa aweki vituo. Sasa nilicheka, kwani watu walifurahi, watu wengine walikuwa wanafurahi, wanasema hebu mpe MC mwanafunzi atangaze. Lakini hata hapa na mimi nimeona kweli kazi hii ni ngumu. Sio rahisi. Ukiona kimetengenezwa unasema ni rahisi, lakini kwa kweli kwa kutengeneza wewe mwenyewe ukiamua kutengeneza sasa hivi inahitaji kufanya mazoezi. Watu wote tukae kwenye viti mpaka MC atakapoambia nyanyukeni. Watu wote mkae kwenye viti. Nilikuwa naenda kwenye sherehe na kukuta MC anapewa $200,000. Naona alikuwa anachukua kama hela ya bure. Lakini ile kazi kina ugumu na ugumu wake. Wahudumu chamakamsheni mikono kidogo. Nimejifunza mambo mengi. Kama sasa hivi nikienda kwenye masherehe mengine, hata nikiambiwa tambulisha watu sitakuwa na hofu tena kama hapo mwanzo. Nitakuwa tayari, nitakuwa na ujasiri hata kama ni kidogo, lakini itanisaidia. Kwa hiyo niseme tu kwamba usizalau kazi ya mwenzio. Hata anayechoma mahindi, kuna wataalamu wa kuchoma mahindi. Kwa hiyo kazi bwana ni kazi. Nasema kazi ni kazi, ili mradi mkono wewe kisha, isipokuwa kazi ya wizi tu sio nzuri. Mtu mwingine anaweza kukuta anafanya kazi ya udongo pale na kudharau, lakini ajui unachokipata pale. Tuheshimu kazi kwa sababu kazi ni kazi. Hebu tueleze, wewe unafanya kazi gani? Kabla ya kukueleza kazi yangu, kwanza nijitambulishe. Mimi naitwa Leonsi Hiera, ni mkazi wa Arusha, naishi mtaa unaitwa Sakina. Mimi ni mpiga picha maarufu sana hapa katika jiji la Arusha. Nafanya kazi ya kupiga picha kwenye shughuli mbalimbali. Okay, leo tunazungumzia swala zima la ni jinsi gani changamoto inaweza kuwa fursa. Labda hii ina maana gani kwako? Yeah, kwangu maana yake ni kubwa sana, kwamba katika maisha ya kibinadamu kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea, na hizo changamoto wakati mwingine zinaweza kumrudisha na kumdidimiza mtu chini kwa kufa moyo, kwa kuvunjika imani na kuona hawezi kitu tena. Lakini mimi kwangu changamoto nazichukulia kama fursa, kwa misingi ya ninapozipata basi natafuta ni jinsi gani naweza kujikwamua kutoka katika hizo changamoto. Yaani kutoka katika hivyo vitu vinavyonizuia nisonge mbele na kutimiza malengo yangu. Hebu tueleze ni changamoto gani kama wapiga picha ambazo mnakutana nazo ambazo mmeweza kuzitumia hizo changamoto kuwa fursa? Yeah, changamoto kubwa ambayo sisi kama wapiga picha tumekutana nayo ni changamoto ya bei za sehemu ya kusafishia picha kupanda kila wakati. Sasa hizi bei kupanda zilikuwa zinatupotezea nafasi ya kufanya biashara. Kwa misingi leo unakuja kuprint picha na kuta ghafla bei imebadilika. Na wewe makisio ya budget uliokuwa umefanya wakati unapatania hiyo kazi ilikuwa tofauti na jinsi ambavyo umekuta. Sasa kutokana na hali kama hiyo, tukaanza kufikiria kwamba ni jinsi gani tunaweza
walau na sisi kumiliki studio na kujipangia bei wenyewe badala kupangiwa na watu. Basi lipokuja hilo wazo, basi tukaanza kufikiria kwa kutafakari kwamba ni jinsi gani tunaweza kufanya maarifa ya kupata mtaji na kufungua studio yetu. Na kweli katika kuhangaika huku na kule, basi tukafanikiwa kupata mtaji na kufungua studio yetu ya kuprint picha. Kwanza tumetii sera ya serikali ambayo inatamani kuanzisha viwanda kwa kipindi hiki vya viwanda kadhaa kwa ajili ya kukuza uchumi. Na sisi kwa kulizingatia hilo ndio maana tukaanzisha hii studio. Sasa kwa kuanzisha hii studio ni kwamba sisi kama wadau tunafanya biashara katika hii studio. Na katika kufanya hii biashara basi tunajenga uchumi. Tunajenga uchumi wa pamoja wa sisi na familia zetu na wataifa letu kwa ujumla. Kwa hiyo katika studio yetu tumeajiri watu ambao wanafanya kazi na wakirudi nyumbani wanarudi na chochote kwa sababu wametoka kufanya kazi na wanalipwa mishahara. Lakini pia na sisi katika kufanya zoezi la kupeleka picha pale na kuziprint ni kwamba tunaingiza kipato. Tukishaprint tunaingiza kwa ajili ya studio yetu, lakini pia tunaingiza sisi na familia zetu. Kwa hiyo tunaporudi nyumbani tunakuwa tumejenga uchumi. Tumejenga uchumi wa kifamilia, sisi wadau, lakini pia na kwa taifa letu pia. Labda ni kwa jinsi gani ambavyo mnaweza mkaishukuru ile changamoto ambayo mliipata mwanzo? Kwanza namshukuru Mungu kwamba aliileta changamoto wakati muafaka. Yaani tuliletewa changamoto wakati tunahitaji kupata changamoto za namna hiyo ili tubadilike. Takriban miaka 20 tulikuwa tukifanya kazi bila kupata hilo wazo. Lakini hii changamoto ilivotokea basi ilitubadilisha. Ilitubadilisha na kuona kwa nini sisi tusijaribu na sisi kuwa na mashine yetu. Basi baada ya hilo wazo kuja tukalifanyia kazi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima tuwashukuru wale watu ambao walitupandishia bei, walitupa ugumu fulani kama changamoto na sisi tukafungua akili tukaona kwa nini tusitumie hii kama fursa. Basi kwa hiyo baada ya kupata mawazo na kukamilisha basi tunamshukuru Mungu kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Hizi changamoto siku zote zinapotokea kwenye maisha ni lazima kuzikabiliana nazo au kupambana nazo. Na njia pekee ya kupambana ni kutafuta sasa ni fursa zipi tunaweza kujikwamua kutoka katika hizi changamoto. Hebu tumtazame mdau mwingine ambaye yeye ametumia changamoto na kuifanya fursa. Jina langu mimi naitwa Christian Zakaria. Ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro. Elimu yangu ni ya darasa la 7. Sikupata uwezo tena wa kuendelea zaidi hapo. Ndio nikajiunga na shule ndogo ndogo tu za mtaani. Sasa ile mazingira yale sasa. Kabidi tu niwe najitengenezea magari ya watoto wadogo, tunakata makopo, tunatengeneza kama basi lilivyo. Tunaleka matairi yale ambayo ni haya malapa ya kuvaa. Nakata vizuri, natoa maweka matairi, unaweka mstelingi, kana peleka masokoni. Siku moja nikaliangalia jiko tu. Kwani jiko limekaa hivi Mwisho wake ndio nikaingia sasa hii fani ya kutengeneza majiko. Nikaa najifikiria kwamba hivi hili jiko kugonga na nyundo mpaka nipate mzunguko. Hivi si hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kikatengenezeka ambacho kinaweza kikasababisha huo mzunguko. Ndipo sasa nikaa naona kwamba nikitengeneza chombo lichuma ambalo litakuwa badala ya ule mkono wangu likiwa linapanda na kuteremka. Nikajikuta naweza nikagundua tena kitu kingine, nikagundua kitu kingine. Mwisho wake ndio nikakuta kwamba nimefika kama hivi nilipo. Kwa mfano kule kutoboa yale mabati, nashika nyundo na mkono. Kwa hiyo sasa nikawa naona kwamba nikichukua mameno hizi meno za gari, zile gia. Kwamba gia hii ikizunguka kimzungusha huyu. Hii nguvu ya kutoboa chuma. Sasa nikawa ni mawazo mabunifu kama hayo. Niliamini kwamba ukizalisha upepo kwa wingi, ukaupeleka jikoni kama ni mahali ambapo moto unawaka. Oksijeni kazi yake inasaidia ile nguvu ya moto inakuwa kali zaidi. Sasa nikajiuliza kupuliza ni kitu gani kitakachonisaidia kwamba ili niweze kupata ile hali ya kuweza kupuliza ule mkaa. Ndio nikaona kwamba nikitengeneza mapanga ambayo nikiyakizunguka yatazalisha upepo ambao utakaweza kwenda kupuliza ile jiko. Ndio nikakata mabomba, nikatafuta machuma, nikaja nikakata. Nikatengeneza ile feni, nikatafuta gia za magari,
nikaziunganisha ili niweze kupata ule mzunguko mkubwa. Nilipozungusha ndio nikazaliwa ule upepo sasa. Linanisaidia kwa sababu ya kutengeneza vile vipuri ambavyo ndio kwa ajili ya kuvichomea kama zile panchi za kutobolea, vile visu ambavyo nakatia, zile chuma ambazo nimeunda kukunja. Kwa sababu kuna mahali pengine unatakiwa ukunje, ukikunja kwa mkono haiwezi kukunjika, unatakiwa uipashe moto kidogo. Mashine ya kwanza kabisa ambayo iliweza kuanza mwanzo kabisa, ile ambayo ya kuweza kunoa visu, kunoa mapanga, vitu kama ndio ya mwanzo kabisa. Hii kwa mfano kama jinsi inavyoteremka hivi. Nilitafuta chombo ambacho kwenye gari ambacho kama steering ya kukata matairi ya gari. Hii chuma hichi hapa ndio kinasababisha kukata ile kushoto na kulia. Nikafikiria kwamba hii nikiweka mahali ambapo kafuni nitasaidia kupress kitu itakuwaje. Ndio sasa nikakata, nikadesign, nikaweka drill huku mbele. Kwa sasa nikikandamiza hivi inanisaidia na huku na badala ya kutumia nguvu yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo natumia nguvu ya hii mashine. Mashine hii ni sehemu kama nne ambazo ni kazi tofauti tofauti. Moja hapo ni drill kama hii ambayo kazi yake ndio hii ya kutoka ambazo tutatoboa haya matundu sasa kuweka skuru. Hii ni vice. Hii inanisaidia kwa ajili ya kama kugongea vitu, kubania vitu, vitu vya kukatakata kama hicho. Hii hapa ni center punch. Unaweza kutoboa matundu kawaida kwa kuweka matundu kama hapo. Unaona kama hivi. Kwa kufanya hivi nitakuwa nimeshatoboa tundu langu tayari. Nilitumia vyuma vya magari ambavyo kama nondo kama zinachonga kwa kutumia lile jiko la pashia vyuma. Napasha vyuma ndio nakuja sasa na mudi natengeneza hivi vifaa kwa ajili ya kunisaidia kwa ajili ya kutoboa vitu kama hivi. Kifaa cha kwanza kabisa kutengeneza kwenye hii mashine, baada ya kutengeneza ile body ya kwanza itengeneza ni hii. Ndio nikafuatilia sasa hii ya huku ndio nikafuata na hivyo vingine vya huku. Lakini sasa tuna yale material pia hatuyapati bure. Tunafanya kupimiwa kwa kilo. Sema shida iliyopo sasa hivi, kwa sababu wakati ule wa zamani magari yalikuwa ni mengi, haya material hizi mabati yalikuwa ni yanapatikana kwa wingi kutokana na ilikuwa sangine alikuwa hajakuwa kwenye mambo ya mfumo rasmi wa biashara sana. Ndio mabati ya mita 3. Mita 3 gauge 30. Ndio. 16800. Na 32. 32 14. 2.5. 2.5 14. Scraper ziko juu, mabati yako juu. Sasa kwa hali kama hii kweli si rahisi tukaweza kufika. Kwa sababu hivi vitu viko juu, scraper ziko juu sana na mabati pia yako juu sana. Kwa hizi mashine zangu kwa namna hii si rahisi nikaweza kufanya kazi kulingana hali ya namna hii. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Tazameni Tanzania. Na kwa sasa niko na mdau mwingine. Hebu labda utueleze wewe ni nani na unajihusisha na nini haswa? Kwa majina mimi naitwa Zabloni Magoma Magero. Mimi ni katibu wa chama cha wapiga picha mkoa wa Arusha. Labda ni jinsi gani ambavyo mnaendesha ushirika wenu kibiashara? Yeah, tunaendesha ushirika wetu kibiashara. Kwanza chama cha ushirika kama chama cha ushirika kina kanuni zake na sheria zake. Kwamba mwanachama atajiunga kwa kutoa hisa na kuweka akiba kila mwezi. Lakini sisi tumeenda mbele zaidi. Mwanachama anaweka zile hisa zake na akiba, lakini hapo hapo tayari ndani ya chama tuna mradi ambao tuseme ni kiwanda kidogo ambacho kinazalisha
tunatengeneza, watu ndio wanapiga picha, wanaleta pale, tuna print. Kwa hiyo ni biashara ambayo iko ndani ya nini? Ya ushirika. Lakini bado hatuishi hapo, bado tunaangalia na vitu vingine ambavyo vinaweza vikatupa faida ya ambayo inaweza kuwanufaisha wanachama nje ya picha. Na pia tukiangalia na fursa ambazo zipo katika jiji letu la Arusha pamoja na mkoa wa Arusha. Kwanza, faida ya kwanza ambayo mimi najivunia ni hawa watu 160 ambao ni vijana kukubali kukaa pamoja na kutengeneza kitu ambacho baadaye kitawapa faida. Lakini pia lingine ni namna gani sisi kama vijana tunatumia fursa ambazo zipo sasa hivi kujitengenezea mtaji ambao baadaye utatoa hata ajira kwa watu ambao sio nini, sio wanachama ndani ya chama chetu. Kwa hiyo leo tutatuiti sisi changamoto, bali tunatazama sasa ni namna gani hii fursa tulio nayo tutaiwezesha na kusababisha iweze kufika mahali ambapo tunapatamani. Asante sana kaka Zablon. Na kwa sasa tupate simulizi yetu nyingine kutoka Tazameni, Tanzania. Wakati ninapanda mlima nilikuwa ninapenda sana kuwa guide. Lakini kulingana na elimu yangu ilikuwa ni chache. Nikajitahidi sana nikawa summit porter mmoja mzuri sana. Nilipenda sana kazi ile kwa sababu ina kitu inaitwa tipu, ambayo ni zawadi inayotolewa na mzungu tofauti na mshahara ambao unaopokea kwenye kampuni. Ndani ya mwaka unaweza ukaenda kazi 5, 6, 7 kama ni mtu ambaye ukijali mwili wako, kwa sababu kwa wewe unaifanya kazi utafanya kazi, lakini at least baadaye utakuja kujikuta magoti yanauma, misuli inauma sana sana mno, kwani kazi ile ni nzito. Nilipopata akili ya kwamba hizi kazi zinafika mahali zinasimama, unakuwa tena wewe huna kazi nyingi, nikaamua nichonge mikokoteni kwa ajili ya kujiajiri mimi mwenyewe. Bwana napita, niweke mikono yako nibariki. 2008 nikaanza kufanya biashara za matunda. Nikawa naenda kuchukua machungwa sokoni, nakuja nazunguka nayo mtaani, nilikuwa nikichukua chungwa 200, 300. Kipindi ndio machungwa yalikuwa magumu sana kipindi kile. Bei juu sana ni shilingi 50 sokoni. Nikawa nanunua kule shilingi 50 na nakuja ninaingia mtaani ninauza chungwa shilingi 100. Kipindi hicho nilikuwa, kwa sababu ndio mwanzo nilikuwa naanza na mzunguko, nilikuwa bado sijaujua kwamba machungwa nikizungusha yatakuwaje, maana kuzunguka na mkokoteni yataka uwe na moyo sana. Baada ya machungwa kuona yananiletea faida ambazo zinaweza zikanisababisha baadaye kuondoka mahali nilipokuwepo nikaepo mahali pengine. Kama chombo chako nitumie, kama chombo chako ulichokiagiza kije ulimwengu kuja kutenda kazi. Mjini huwa na dharau kwanza. Udharau kazi. Yaani unaweza ukamwambia aendeshe mkokoteni wa machungwa kama hivi, akaona yani wewe ni mtu wa ajabu sana. Yaani wewe kwa nini uuze machungwa? Mimi siwezi kufanya biashara. Siwezi kuzunguka kwenye jua. Hicho ni kitu ambacho vijana kinawaumiza sana. Oi mame, zachoka na sungu za numzi. Ilivyofika 2010 tayari nikawa na vijana ambao nimewachukua nikawaajili, nikaanza kwenda kuchukulia machungwa Tanga. Nikaona kwamba kumbe nikiwa ninatoa machungwa kijijini kuja nayo mjini inakuwa ni rahisi zaidi. Naweza nikanunua chungwa shilingi 20 mpaka limefika sokoni likawa limefika kwa shilingi 40 na nikapata hela. Weke mikono yako nibariki, naja kwako Kristo. Machungwa sio chakula ambacho kitamsababisha mtu aache shughuli nyingine au awe na kumbukumbu ya lazima nile chungwa. Hapana. Sasa mimi nikipita kimya yeye hatafanya nini? Hatosikia. Staili ile mimi nilifurahia sana. Tena ninaipenda mno. Na imefika mahali kwangu imekuwa kama ugonjwa. Siwezi toka na mkokoteni hivi au na biashara yoyote ile nisiimbe. Nahisi kama vile kuna baadhi ya watu ninakuwa ninawapita. Nimekombolewa. Mpaka hivi leo tunaongea na mkokoteni 6. Na ofisi ya USA ina watu 3. Na ofisi ya hapa pia ina watu 3 na ina mikokoteni 3 na yote inazunguka kila asubuhi. Kulingana na shughuli ambazo nilikuwa nikizifanya
kila mmoja ambaye alikuwa akiniona sasa nimeshaachia zile shughuli nimekuja nimeshika mkokoteni alikuwa akishangaa kwanza kwa nini huyu jamaa ameshika mkokoteni wa machungwa. Lakini anasema lile hajui kwamba ni vema kujiajiri kuliko kuajiliwa. Atashuka, atashuka na mawingu, atakuja na utukufu, tujipange, tupoke. Halo, halo. Na imani, vitu safi shahidi wa kwanza macho. Wewe hujaona kitu zuri? Abwene aize, ne aize na mazunde, ne timokele. Wambio, sasa si ule hata matunda ambayo anaonyesha hata kwenye video mzee. Mmoja alimwambia baba yake, nipe baba sehemu yangu ya mali. Alipopewa, alikwenda nchi za mbali. Swali, habari ya uzima. Karibuni. Na akatumia pesa zote kwa NASA. Nikwambie wakati naanza uimbaji nilikuwa pia kama vile nakwambia nina mkokoteni mmoja na uuzaji wangu ulikuwa uko chini kidogo. Ilipanda baada ya kuwa nimeanza staili ile ya kuwa naimba. Tayari ikawa imeshanitengenezea kwamba mtu akisikia Msambaa anaimba huko barabarani anajua kinachotokezea ni nini. Ilikuwa maarufu sababu kila soko hii Tengeru yupo, Usariva yupo. Ukienda kati tunamkuta na hata moja muona anasikia sauti yake. Anajua kupokea wateja vizuri, anavyoongea, anavyoimba imba wateja wanamfurahia kwa kweli. Dukani kwetu pana umaarufu wa afya pia ya wewe kuwa salama. Alafu mlinzi mwema wa afya yako wewe ni wewe mwenyewe. Kama mimi ambavyo leo hii ninafikiria mbeleni, nataka niwe na kipikipiki kile chenye tela ambacho kitanisaidia. Nikiona kile kipikipiki na uwezo wa kuajiri hata vijana wa tatu tofauti na hao ambao niko nao. Kijana kama kijana, asilimia 80 usitegemee kuajiriwa na mtu. Leo hii mara chache sana mtu kuniambia aniajiri, labda akute machungwa hakuna mwaka huo, akute mwaka huo mananasi hakuna, akute mwaka huo maembe hakuna, akute mwaka huo pea si hakuna. Naweza nikakubaliana na wewe tuomba nini nikafanye kazi kwenye kampuni ya mtu mwingine. Bila shaka mtazamaji umefurahia kipindi chako bora kabisa cha Tazameni Tanzania kwa siku ya leo. Kwa maoni au ushauri waweza kuwasiliana nasi kupitia anwani zifuatazo. Nikutakia mafanikio mema katika mwaka huu mpya wa 2017. Ulikuwa nami Jacqueline Karoli. Tukutane kipindi kijacho.